Hi guys. Leo nilikuya umu mbutike na huyu msichana huyu atamaliza chakula cha umu mbutike chote. Mnaona kisa nachungulia hivi. Huyu atamaliza chakula umu mbutike. Na mnaona nilimuleta umu. Atarogota kila kitu. We? Mi naona. Hapa nachungulia kila kitu mpaka atamaliza. Anachungulia. We? Huyu mtoto, we usimalize banke. Ukamate kamate budogo budogo, usimalize banke leo. Unaweza kusota next month. Hey, huyu mtoto kila kita narogota ni mabihi guys. Kama banke yako haina pesa, usijaribu kuleta mtoto mbutike. Atarogota, mpaka we mwenye utajuta. Hey, unaona kila kita nagusa gusa. Hey, usitume banke inafunga.